Habari ndugu na jamaa na marafiki. Leo natoa taarifa kwamba kuanzia sasa paseli zote za wagonjwa zinazotumwa kwenda mikoa mbalimbali zitatumwa kwa maboksi kwa lengo la kuimarisha usalama wa dawa. Narudia. Kwa lengo la kuimarisha usalama wa dawa zifike katika hali nzuri kwa mgonjwa. Hivyo kwa mfano mnapoona wewe kamera mbele inaonyesha vipa vya dawa. Kama mnavyoziona hivi vipa vya dawa vimepangwa kwenye maboksi haya. Hivyo kwa mfano leo hii hapa tunatoa mfano, hii ni ya Dale Mwaipungu inakwenda Morogoro. Kwa hiyo paseli zote sasa hivi zitakuwa kwenye maboksi kwa lengo la kudhibiti usalama. Na ziko na leba yangu kuonyesha inatoka kwa Dr. Claudio Saule Digendaika wasongea namba hizo hapo. Kwa hiyo sasa hivi dawa zenu zitafika kwa usalama zaidi. Hakuna usanii wowote utakaofanyika jiani. Na hivi hii lebo hii ikija kuchanwa hapa, basi maana yake wewe mpokeaje usipokee. Narudia, lebo hii ikija kuchanwa hapa, unaona hii hapa ndio ina gundi. Wewe mpokeaji usipokee. Hii nono kwenye kona kote tumeleka lebo. Lebo hii ni kwa ajili ya usalama. Ili mtu asija kachanga akachukue dawa yangu akaenda kwa mtu sio. Hii nafanya vile kwa sababu dawa zangu sasa hivi zimekuwa ni maarufu kwa kuponyesha magonjwa mengi na hivi zinatafutwa. Na mimi naamua kudhibiti usalama. Ni hivyo wagonjwa wangu, marafiki na ndugu na jamaa. Nawashukuru sana. Ni mimi Dr. Claudio Saule Digendaika.